Wenye kuandika waandike kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Anarudishwa. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Mungu alichokikusudia kwa mwanadamu, sio mwanadamu kuweka kusudi kwa Mungu. Nielewe vizuri. Yaani Mungu alivyotukusudia wanadamu. Mpaka wiki hii tunaposema kwamba Yesu yuko kwenye huzuni, alikuwa kwenye huzuni, maana tunakumbuka lote hili lilikuwa kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Haikuwa kusudi la mwanadamu kwa Mungu. Mnielewe Kiswahili watu wa Mbeya, kwamba sio kusudi lako kwa Mungu. No, kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Yaani Mungu alivyomkusudia mwanadamu. Hata ungefanya dhambi wewe, lakini liko kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kwenye maisha yoyote unayoyaishi, liko kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kanisa, haleluya. Hata Yesu kufa msalabani ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu, wala sio kusudi la mwanadamu kwa Mungu. No. Ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Kanisa, haleluya. Tunasema yeye anaturudisha. Hata ungeweka kwenye bracket, anaturudisha. Anatukomboa. Kusudi la Mungu ni kuturudisha, kutukomboa. Lakini tukisoma ule mstari, tukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, ule mlango wa 3, ule mstari wa 16 na mstari wa 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata kamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtoa mwanae ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ukisoma Biblia yote, maana yote unayoikuta iko kwenye mistari hii. Lilikuwa ndo kusudi la Mungu, ili mwanadamu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yeyote anayemwamini. Tunafanya fujo kwa sababu hatujaliona kusudi la Mungu. Watu wanafanya dhambi kwa sababu hawajaliona kusudi la Mungu. Ndio maana kuna watu wengine Mungu akikusudia, kama amekukusudia mwanangu, utafanya ufanyavyo, lakini kusudi lake halitapotea kwa ajili yako. Kanisa, haleluya. Ndio maana kuna watu anawakuta wamebanwa na kibano, wanamhitaji Yesu. Ndio maana kuna watu anawakuta kwenye ajali, hata kama miguu imepotea, imevunjika yote, watamuita huyu ambaye ndo kusudi la Mungu kuokoa. Hajali wewe ni nani, hajali uso umekaeje, hajali una miguu yote, hajali huna mikono yote. Kusudi la Mungu ni mwanadamu kuwa na uzima wa milele. Kanisa, haleluya. Wana wa Yehova, haleluya. Nasema kanisa la Mungu, haleluya. Nikifika mahali ninampenda Mungu, nilikuwa nasema tena tutasema, tena tutasema. Kama ingekuwa kula za wanadamu, mimi ninajielewa, kama zingekuwa kula za mwanadamu kupiga wengine tuende mbinguni, isingewezekana. Singewezekana. Labda mwenzangu na familia kubwa, hata watoto wangekupigia kula, hata wazazi wako wangekupigia kula. Lakini nasema hivi, mimi kama ingekuwa kura za dunia, nisingepigiwa kula. Kwa sababu gani? Katika kuzaliwa, mimi nimezaliwa peke yangu kwa baba. Nani angeongea, nani angesema kula yangu?
Labda wengine mmezaliwa 5, 6, labda wakakuchagua kwenye familia, mkawa wewe, wakasema wewe, kama ingewezekana. Lakini mbingu zenyewe zilikusudia wewe kuwepo. Ni mbingu, wala sio mtu awaye yoyote. Ni mbingu, wala sio mtu, wala sio askofu. Ni mbingu, wala sio wachungaji. Ni mbingu zilipiga kura kwa ajili yangu. Ninamshukuru Yehova, wala si kwa matakwa yangu, na wala mimi sikujua kabisa kwa namna ya maisha niliyokuwa nayo, lakini mbingu zilipiga kura kwa ajili yangu. Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Ninaingia kwenye ufahamu wa Mungu kwamba ni Mungu amefanya haya. Kanisa, ameni. Hivi unajielewa eti? Nilikuwa naeleza mahali fulani, sijui kama tunaweza kufika hapo, kwamba unapaogopa mahali fulani, anasema ninyi ni wateule. Yani tumeteuliwa, sio sababu ya shule. Hata kama shule iligoma, tulishia darasa la 7 la pombe, lakini Mungu aliniteua. Kanisa, haleluya! Walokole kama wapo, haleluya! Tunaotamani kwenda mbinguni, haleluya! Yani nikwambie, ni mbingu ziliniteua. Ndio maana nasema ninyi ni wateule wa Bwana. Tuliteuliwa. Ukitaka uone ugumu wa kuteuliwa, siku moja, jamani, uchaguzi si mwaka huu? Naam, mwaka huu mwezi wa 10, si ndio? Hebu anza kujipanga, sijui ni mseme nani, uanze kuwaeleza watoto wako, labda na mume wako, useme mwaka huu nataka kugombea kuwa D1. Umecheka na mwenyewe, sasa wenzako watachekeje? Kama mwenyewe umejicheka, wakute tu dadu nasema watoto, nina maono, mama, mwaka huu nataka nigombee udiwani. Watacheka, wataacha na kula ugali. Watacheka, watasema wewe. Lakini sikiliza, hata kama dunia hii haitapiga kula ya kuishi, mbingu zimepiga kula, kwa sababu ndilo kusudi la Mungu. Sijui wengine wanarudije, wanafanya dhambi, hawajijui, hawajitambui kwamba mimi niliyeteuliwa nisingefanya fujo kwa Mungu. Yani ufanye fujo, umeteuliwa ufanye fujo. Yani wewe tu wewe, yani na unujirire, wengine tusingekuwa wa mbinguni kabisa. Kama dunia hii ingesema, tusingekuwa wa mbinguni. Lakini sasa nifanye fujo wakati mbingu zimeniteua? Nifanye fujo? No. Siwezi kufanya fujo kabisa, siwezi kufanya fujo. Hebu mshike mkono mwenzako kama na wewe unasema siwezi kufanya fujo, maana mbingu zimeniteua. Ni kusudi la Mungu mimi niwe namna hii. Amen. Kanisa, amen. Watakatifu, amen. Fanye fujo. Kifikiri na kutania, kama angekwepo Magufuli ningesema kamuulize, ufanye fujo, amekuteua yeye, anasema wewe mkuu wa mkoa, narafu ufanye fujo. Unajivuna kwa Mungu wewe. Unafanya dhambi kwa Mungu wewe. Mungu aliyekuteua, sio kwa sababu ya shule ulioenda nayo, sio kwa sababu wewe labda una kitu fulani, sio kwa sababu na hela. Ametuchagua hata tusio na hela. Dorugu ifunege ufanye dhambi. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie utakuwa wewe nini? Unajivuna. Hebu litazame kusudi la Mungu. Yeye anaturudisha. Kanisa, haleluya! Kama tulikuwa tunapotea, kusudi lake anaturudisha ili tukawe na uzima wa milele. Ndilo kusudi. Kwa jinsi Mungu alimtoa mwanae. Usifikiri alimtoa anacheka, alitoa huku analia. Nilikuwa nasema mahali fulani kwenye maeneo haya kwamba Biblia inasema malaika waligoma. Maana kila wakati Mungu, wasomi wa Biblia na wanyatheolojia wataniunga mkono, kwamba miaka 400
hakukuwa na mtu anahubiri neno la Mungu. Mungu amewazira wanadamu. Miaka 400 hakuna mtu aliyesema Mungu yuko. Hakuna mtu aliyesema Mungu anaponya. Hakuna mtu aliyesema mema. Kila mmoja alifanya anayotaka. Mungu amewazira. Lakini kumbuka, wakati anatembea Mungu anaangalia watu. Anaangalia watu, anarudi nyumbani. Amewatazama watu, anakaa nyumbani kwake anapokaa. Anakumbuka alivyowaumba, anakumbuka alivyowafanya, anakumbuka tena ni mfano wake, ni sura yake. Mungu anahuzunika. Wakati wa kuhuzunika mwanae Yesu anamtazama anamwangalia. Anaona baba yake hayuko kwenye ukawaida. Nisikilize rafiki yangu. Mimi mwenzenu, kuna kipindi fulani nilikuwa na kaka yangu niliyemfuata. Sasa hivi ni marehemu. Alikuwa naishi Sumbawanga. Alikuwa anafanya kazi halmashauri ya mji, alikuwa fundi rangi. Yule kaka aliamua kustaafu, alijistafisha, akaomba kustaafu. Alikuja nyumbani, nilimbembeleza sana. Mbona bado kaka? Akasema nina mipango mikubwa sana. Nina mipango mikubwa ambayo nataka nifanye. Na staafu, nikipewa pension nianze kufanya mipango yangu. Nilimbembeleza sana. Hakunikubali. Lakini ikatokea wakati fulani tena, amepata pension yake, alikuja nyumbani kutoka Sumbawanga. Amekuja na mtu wa kumshikia hela. Msicheze na kaka. Msicheze naye. Na jina lake alikuwa anaitwa Oswald. Huwezi kumkuta pale mjini ukatafuta ukasema Oswald umkute. Yeye alikuwa anaitwa Kizito. Hata angepata 20,000 anatangaza kilabuni, anasema mimi Kizito. Nani mwenye hela kama mimi hapa? Anasema pombe kunywa. Unacheza na Oswald? Wecheza na wengine. Unacheza na kaka. Sasa alikuja paka namwekea mtu hela mfipa. Alafu ameleta na kasichana kadogodogo. Na kenyewe kafipa. Akifika mahali anasema hebu lete kiasi fulani wape watu wale. Asante. Alipofika sasa nyumbani, tumekaa. Kesho yake usiku tumeongea naye huyu aliyepata pensheni hivi. Asubuhi yake akaanza kutugawanya mahela. Ila kaka yangu jamani. Sasa mama yangu mzazi na yeye na mimi alimpa shilingi 4,000. Ala, unacheza na kaka wewe. Baba alimpa shilingi 4,000. Mke wangu alimpa shilingi 3,000. Wewe unacheza wewe. Dada yetu ambaye ndiye walifuatana naye, mimi ndo nilikuwa wa mwisho kwao, alimpa shilingi 3,000. Bado mimi mdogo wake. Kipenzi, ninashukuru kwa Mungu. Mimi alinizidishia, siwezi kusema uongo. Alinipa 5,000. Nilijaribu kumbembeleza sana juu ya hela aliyopata. Ingalau wanunue hata mashine tu ya kusaga, ayaweke pale kwetu KK. Alisema bwana mdogo, hayo yatakuwa ya baadaye. Nina malengo makubwa sana. Yes. Aliporudi Sumbawanga, alinunua kilabu chote. Wewe ya wewe unacheza nini? Alinunua kilabu chote na mapipa yaliyomo. Kilabu chote na redio zilizomo alizinunua. Akasema taja, mnauza ngapi? Ninamsema kaka, amina watakatifu. Watakatifu nasema mnanielewa. Hakuniambia amenunua shilingi ngapi. Lakini kilabu chote kilabu chote na pombe zilizomo na mapipa yaliyomo na redio zilizomo na maiki zilizokuwa zinatumika kwenye redio. Sasa
Tena alikuja tena nyumbani akatuambia nimenunua. Nikasema kaka. Na bahati alikuja na kifaa kutuonyesha. Alikuja na mic kama hii wanayotangazia kilabuni. Amekuja na mic. Nikasema kaka, si unaelewa mimi nahubiri, kwa nini usiniachia? Akasema bana mdogo, nina maono makubwa, yani pale kilabuni natangaza na mic hii. Nikasema okay kaka. Aliporudi mara ya pili alifilisika, aliuza na vyote. Sijajua na kilabu kile kama kilimlipa, kama aliuza kilimlipa sijajua. Aliuza mpaka mashamba, aliuza na viwanja, aliuza na nyumba aliyokuwa nalala. Akapanga kachumba kadogo, alikuwa anauzia mkaa hapa, naenda kujumua mkaa. Mtu ambaye alikuwa wa maana Sumbawanga alikuwa anafahamika. Ameweka shuka katikati, watoto wanalala hapa, yeye analala hapo na mke wake. Hivi mnanielewa au mnanisikia tu? Mnanisikiliza eti au mnasikia? Naam. Hamnisikilizi, mnanisikia? Aha. Yule kaka, okay, kwa kifupi maisha yake yakawa duni sana. Kuna kipindi nilienda kwenye huduma Sumbawanga, nilimtafuta. Wakasema unayemsema yule ambaye alikuwa anaitwa Kizito. Nasema yeye, wakasema tunakufahamu kwake, yuko Kizuite. Maana kula alikokuwa meuza. Nilimfuata Kizuite. Nikaona machozi alinitoka. Mahali ambapo alikuwa analala, mahali ambapo alikuwa nakaa, nililia mwenzenu. Nililia. Nikasema kaka, unakaa hapa kaka, umerudi kuuza tumkaa kidogo. Sio kwamba najumua hata gunia, hana hela hata ya kununua gunia. Nikasema watoto wanalala wapi? Wanatandika chini. Ameuza mpaka tandiko. Lakini ikapita kipindi, okay, aliniomba na mimi akasema bana mdogo, basi natamani sana kurudi nyumbani. Shida sasa ni kwa sababu mimi kaka yako sina hela, hata nauli sina. Uniachie nifanye biashara kidogo. Yeye alikuwa mtengenezaji wa sambusa sana Sumbawanga. Basi ilibidi nilijikuna mahali ambapo niliweza, nikampa. Akasema bana mdogo, huu mtaji huu mwakani sitakosa nyumbani. Si unanifahamu biashara zangu? Nikasema nakufahamu. Mwakani hakurudi. Sante mwaka mwingine tena nilienda, nikaitwa kwenye huduma. Nisikilize. Nikamkuta kaka yuko hoi kuliko kipindi kile. Nikamwambia kaka, turudi nyumbani. Akasema nitakuja bana mdogo, we niachie hela, mwaka huu lazima nije. Niachie hela. Nilisema kaka huji. Akasema bana mdogo, nina hakika nitakuja. Najua damu nzito kuliko maji. Nilijipapasa tena, kaka uje. Akasema nitakuja bana mdogo, kwa mtaji huu nitakuja. Okay. Kikafika kipindi mwakani hakuja, lakini akapatwa na magonjwa. Mama mzazi wangu alikutana na wafanya biashara wanaochukua ndizi kwetu wanapeleka Sumbawanga. Walikutana naye ametoka hospitali, wamemshikilia, wanarudi nyumbani. Walimhadithia mama kwamba ila mtoto wako anaumwa. Akasema imekuja? Akasema walimshikilia, umetoka hospitalini, hata hela ya kitanda hospitali hana, wamempa vidonge. Mama ilikuwa jioni kama hizi, alikuja nyumbani kwangu. Hapakuwa mbali sana na kwake. Alikuja. Nikasema mama, mbona umebadilisha uso? Mbona hauko vizuri? Mama yangu akasema tu Alinitamkia majina ya kwa mama, akasema Kapakara. Nikasema mama, niambie kuna nini? Akasema kaka yako iti anaumwa sana. Yeye aliongeza raha sana, sijui kama ndivyo walivyomwambia. Kibinadamu nilifikiri sana kwamba mama, sasa unafikiri tufanye nini? Akasema ningekuwa na hela ungemfuata. Hivi mnanielewa kanisa la Mungu? Sitaki nikufurahishe, lakini pako mahali ambapo ninapaona.
Akasema ningekuwa na hela. Mimi nikasema kidogo kwa kujikakamua, nikasema mama, kaka mwenyewe mwaka juzi nimeenda akasema nipe mtaji, nilimpa. Tena nikarudi akasema nipe mtaji, nikampa mama, ila basi tu. Akasema akawa naondoka, anarudi kwake. Asubuhi nimetoka kwenye shughuli zangu, niende nyumbani, nasema hapakuwa mbali sana. Niende nyumbani, nikakuta mama amelala kwenye kajua. Amelala, amejikunja, amelala. Yule mtoto alikuwa kipenzi cha mama. Alikuwa anaweza kumfichia hata kitu ambacho mwingine huwezi kukiona. Wengine tulikuwa takataka. Yaani mama naumwa, amemwona habari za mtoto wake. Nilimwangalia uso wake, nikasema mama unaumwa? Akasema tu Nilijua mama akili na mawazo yake ameumia kwa ajili ya mwanae. Nikaondoka. Jioni kama hizi nilirudi tena, nikakuta amehamisha kamkeka, amelala kwenye kajua tena. Ninamwangalia mama amekonda. Siku moja niliona huruma, nikasema mimi nisipotengeneza kwa mama, nisipomwambia maneno mazuri mama, ninamuua, ninamuondoa duniani. Nikasema mama, ninajua umewaza sana kwa ajili ya Oswald, na kesho natafuta hela, kesho kutwa naenda Sumbawanga nikamchukue mama. Akachangamka akasema asante mwanangu, asante, asante. Nikakuta naenda kutafuta kamboga. Kwa nini? Niliangalia sura ya mama. Hata kama sikuwa na hela kuingia deni, niliangalia sura ya mama, ndo maana nilienda. Haikuwa mara moja, nilienda kaka pia akaomba tu hela, akanikatalia kurudi. Nilirudi, mama napo akabaki kusikitika. Ilibidi nitafute hela zingine kipindi kingine niende nikamchukue, kwa sababu nilikuwa naangalia sura ya mama. Yesu wakati amekaa na baba yake mbinguni, wamemuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu anashindwa kutabasamu? Kwa nini? Miaka yote hiyo hakuna mtu anayesema Mungu yuko. Hakuna mtu anayemuonya mwenzake. Kila mmoja alifanya dhambi kwa kadiri alivyotaka. Walifanya kama mbuzi barabarani, walifanya kama mbwa barabarani. Hakuna mtu aliyemuonya mwingine. Uso wa Mungu kasononeka. Wakakaa kikao na Yesu, wanasema tunafanyeje? Wanadamu ndio tunawapoteza hivi, hatuna mbadala. Jamani, haleluya. Wana wa Yehova, haleluya. Hebu jitambue, hauna mbadala kwa jinsi ulivyo. Hata kama miguu yako imechenga kama cha kufyekea mpunga, hauna mbadala. Ukipotea umepotea wewe, ukiangamia umeangamia wewe. Ndo la kusudi la kumleta Yesu katika ulimwengu huu. Kanisa, haleluya. Wana wa Yehova nasema haleluya. Hakuna mbadala kwa mwanadamu. Akatazama matembo makubwa, akatazama vitu vizuri, akatazama pundamilia wenye rangi nzuri. Hayuko mbadala, ni mwanadamu. Yesu akasema maneno haya, akasema Baba, kwa nini usimtume mmoja wa malaika hawa? Malaika, Biblia inasema wote walikataa. Walipokuwa wanapakataa ni padogo sana. Habari za kukwea msalaba, habari za kuendea msalaba, habari za uponyaji ilikuwa shangwe, wanashangilia. Kama utakwenda kuponya magonjwa, walikuwa wanapiga na makofi. Wanasema utakwenda kuheshimiwa, walikuwa wanapiga na makofi. Wakasema utakwenda kukemea mapepo, walikuwa wanashangilia. Mahali pa kupandia msalaba, Biblia yangu inasema, neno la Mungu linasema hivi katika Zaburi, kwamba wanadamu ni nini hata uwakumbuke? Waache wanadamu. Ndipo Yesu akasema, nitume mimi Bwana niende. Kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanae. Kwa maana jinsi Mungu alimtoa mwanae, alimtoa mwanae kwa huzuni, huku analia machozi. Anasema mwanangu hautarudi salama. Anasema Baba, ninakwenda. Na uangalia uso wako, na utazama uso wako Baba, nitume niende. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni kuturudisha. Wiki hii Mungu akusaidie. Wiki hii iwe siku njema. Matamanio yangu awepo hata mmoja ambaye ataponywa katika wiki hii. Awepo hata mmoja. Uwe ni ushuhuda
Natamani kila mahali niachirie mtu mmoja wanapona, awanakumbuka, awanasema niliponywa mahali pale. Na uwe wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akutoe mahali ambako wengine hawawezi kukutoa. Hata sisi wachungaji hatuwezi kukutoa, hata maaskofu hawawezi kukutoa, wanadamu hawawezi kukutoa. Yesu anaweza kukutoa mahali ambapo Mungu anaweza kukutoa. Huwezi kujificha kwake. Na naona tabu ulionayo. Inawezekana kuja kanisani unakuja kujiliwaza. Yako mambo ambayo yamekushinda. Humuoni Mungu. Natamani nimuone Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nasema haleluya. Watakatifu nasema haleluya. Wiki 2 zimepita, nilikuwa mahali. Nilikuwa naendesha semina ya ndoa. Nikaa pale wiki nzima. Wameanza kunipigia simu, ninamtukuza Mungu. Binti mmoja akasema, baba, tulikaa naye kwenye ushauri na maombezi, akasema, baba, mimi nimetamani sana kuhama. Akataja kwao, akasema, nataka nihame hapa Mbeya, nirudi kwa mume wangu. Tumetengana na mume wangu kwa sababu ya kazi. Huyu dada ni dokta, mume wake pia ni dokta, mkoa ya mbali. Akasema, nimejaribu, nimeshindwa. Baba, naomba msaada, Mungu anisaidie. Tulipoomba kwa Mungu kumueleza mafaili yanakofichwa yafichuliwe, mafaili ambako yanatupwa yakachukuliwe, yawe peupe, ili huyu dada hama aende kwa mume, asije akakosea maisha. Jana amenipigia simu akasema, baba, haraka sana, barua imekuja, naondoka, tutawasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuache uzao. Natamani tuache alama. Isiwe bure, iwe sababu ya wewe wala si mwingine.